on a pas retourné la plage. Ouais, on a retourné la plage. Pas bon, pas bon. Hein? Il n'y a pas de problème. Vous voyez, vous voulez quoi, Nanani? Il n'y a pas de problème. Ça va? Ilikuwa kitu saa saba, tukapata jamaa amekanyanga hii nini posta ya Alphonse, akatuona akatoloka dua, alikuwa analalua hii kitu. Sijui aliishia hivi. Mlikuwa ngapi? Alikuwa peke yake, alikuwa jamaa mmoja. Akatoloka hivi. Okay. Na nyinyi mlikuwa mnatoka wapi? Tulikuwa hapa kwa pool. Tulitokea pale kitu saa saba hivi. Mnamjua ama mtu mmoja? Hatukumuelewa. Alituonea pale akaruka, akaishia. Okay. Kenyatta, nimeitwa na supporters wangu ambao wamepata billboard yangu ambayo ilikuwa hapa nyuma yetu haipo. Na wamekasirika sana, lakini nimewaambia watulie. Na nataka kuambia opponent wangu, saa hizi ni mapema sana. Wasilete hii vita ndogo ndogo. Kama unajua vizuri sana hauna sera, hakuna kitu unapea wananchi. Wacha kuharibu vitu na mali ya wale watu ambao wanafanya siasa ya kuonyesha watu zile vitu watafanya. Na nimesema vizuri sana, mimi wasinijaribu. Mimi Kitonga Mokonji niliswea nikasema nitafanya siasa ya amani. Amani. Hakika. Lakini kuwa na amani si kumaanisha mimi ni muoga ama mimi ni mjinga. Nataka kuambia mimi si mjinga. Na wakinijaribu watanipata. Wakiguza ingine moja, wameguza moja ya Kibogo, wameguza hiyo ingine ya pale Mtondore, na wameguza hii ya hapa Manyata. Wajaribu kuguza ingine. Sasa ndiyo tutajua nani mwanaume. Kwa sababu sasa wamejua hana agenda, hakuna kitu wanajaribu kufanyia wananchi. Tulikuwa hapa na Ruto, wakaambiwa wafanye kitu, hawajawezi hata kuongea mbele ya wananchi. Mimi nilisimama hapa nikaombea jeshi pesa na wakapewa. Kwa hivyo wale watu wanafikiria watasimamisha agenda za Mokonji, hapo ndo watajua wajui. Hapo ndo watajua wajui. Watu wa siasa ungewasi na mna gani kupiganisha nyinyi na wananchi? Hii siasa wameanza ya kuharibu mali ya watu. Kwa sababu hiyo billboard ilikuwa imekost pesa. Hiyo siasa wameanza ya kupiganisha na kuharibu vitu za watu. Wajue hiyo siasa ni siasa mbaya sana. Na nilikuwa nimesema mimi nitafanya siasa ya amani. Siasa ya kuheshimu wengine. Tufanye siasa ya sera pekee. Lakini wameanza siasa za ujinga. Na nataka kuambia mimi nayo ndio naweza kuwa mjinga zaidi wakianza ujinga. Mimi ndio naweza kuwa mjinga zaidi. Nitaweka ingine tena kubwa zaidi waharibu sasa. Yes.